wakazi wa Mangaj, wakazi wa Sada, wakazi wa Tukufu, wa ikomini yetu ya Sada, vahali yote, Mungu ambele hanu wakaturdonu, salamu na amani julani. Sasi, riwaswili Mungu arjalia, para mwezi wa maghfira, wa Ramadan, bahati boli, ya wasiuna hana wadzadi, wakaomba wamuna tambu, na ruwajwe, ruangalizi tambu zao, yu farudhi, riwangalie, esa yu desheo shatu, ya wasiukana wao harmo wakati urdeon. Wengi wanatambu, zanza, za shahula, wala tidevu wakaomba wafungu, be kabusi shahula. Na ini wakati urdonu wasi wanadama islamu, na rjwe wanyatu wakaomba wa mwanatambu urdezo, iyo tena farudhi ya mwanadama islamu wakati urdonu. Wengi wasungiliwa tena malagoni, haurengi wazimali zao, hautambishiwa na ulezi wao. Rustafadali, isirkali, zisirkali mbali na mbali, zirenge ivo, zidhuwa manazao. Ile wa maislamu na wakazi wa ikomini ya tupia, wapare wazikurubise haumakini na utaratibu na raha na furaha na mwalatu Mwenyezi Mungu, ile ritumainie ya maghfira meso insha Allah, haizo sumbu suriani sumu ya raha na furaha, hauomba mola amartona na tihale insha Allah. Na wasi umwambiani, amba rifanyeni jitihadi, rivulikie izo matuabibu warambiao, ristehi izo warambiazo. Pare li bibi la peulini, lilawe mwilini hatu, harumwa mwili ikaomba lavavo, lilawe harumwa iti hatu, ile pare ya maisha burwa yatu, ya rege insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.